And a row is brewing in Kwanoti village in Mikanjuni area of Jomvu sub-county after one of the area residents allegedly blocked an access road. According to residents, over 300 families living in the area have now been forced to seek alternative routes as they head to their daily routines. Shida tulionayo ni barabara ambayo tunatumia kila wakati na imezibwa. Sababu ya kuzibwa muhimu hatujui ni nini. Hatujapata kuarifiwa kwamba shida ilikuwa ni nini ili tuweze kupata njia imezibwa, na sasa hii shughuli yoyote, nyumba zilikuwa inajengwa huko chini tuitegemea, imefungwa. Shughuli zote zimesimama. Tunaomba wahusika watusaidie kupata hii barabara, na iwapo kuna mazungumzo zaidi ije baada barabara kishapatikana. Ndio tunaomba serikali, tunaomba governor, tunaomba naibu governor watusaidie kupata hii barabara. Maana maofisi zote za serikali tumezunguka, tunaambiwa haieleweki shida ni nini, hatujui shida ni nini kwa kifupi. Tuomba serikali tusaidie tupate hii barabara tena. Hatuwezi jua chenye kinaendelea, manake sisi tunahitaji barabara huko chini. Kitu chochote, hata nyumba ikichomeka, hatuwezi jua sisi tutasaidika vipi. Mgonjwa, akishikwa na ugonjwa, lazima tuwe tutapata barabara, tusaidie mgonjwa. Hatupati hapa mahali pamefungwa, watoto wanapata shida, sisi wananchi pia tunapata shida, na hatujaelezewa ni shida gani yenye iko. According to Dama, representatives from the three villages should have been called for a meeting before the decision to block the access road was reached. Tafadhalini tunaomba tupate mwelekeo wa kutusaidia kwa hii njia. Tupate kama kuna vita, sisi hatujajua vita, wanakijiji wa Kwawanje, wanakijiji wa Moroto hatujaitishwa. Tungekewa mkutano tukambiwa hapa kuna vita, hatujekewa mkutano. Kwa hivyo tunaomba maofisi yote wenye wamezunguka paka sahihi, sisi wengine hatujajua, tumejua sahihi kwamba wenzetu wanazunguka. Sisi tumeona njia imefungwa, hatujui kuna nini, hatuwezi tukapita paka vitoto. Sahihi tunataka sisi tupate usaidizi, hata kama ni kwa governor ni wapi, tujue ni kitu gani kinaendelea. Sisi barabara imekuwa ikitumika wanafunzi wetu wakiwa wanakuja shuleni. Hivi tunaenda kufanya mtihani, tujui watakuwa napitia njia gani wakileta mtihani huko. Nimekuwa hapa Jomvu, Mikanjuni, Moroto kutoka 1992. Wakati mimi nikija hapa, huku kote kulikuwa hakuna nyumba na ni mwitu mtupu. Hawa wote ma complainant, wote hawa ni wamenipata mimi hapa. Hii ni ploti yangu, hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, ile kule ni nyumba yangu, hii hapa ni nyumba yangu. Wamekuja nikawapokea mimi kama majirani. Kitu cha kushangaza, kuwawacha wapite hapa wende hivi, imekuwa ni lazima nitoe njia ya gari. Paka katika hali ya kunizuia katika ujenzi wangu nisijenge. Sisi kama shirika tunaona jambo hili italeta mgogoro, na hatutaki mgogoro. Tunataka community iishi na amani. Hakuna mtu ana impunity, hii nchi ni ya watu wote. Hata kama pahali unaona ni publicly kama ni yako, we can mediate. Muhuri tutaintervene, watu waongee, watu waelewane ili jamii isipate shida. Ukiona watu wamejitokeza, watu zaidi ya 300, kuna shida kubwa katika hii jamii. Na tuna feel strongly kuwa kuna authority imekuwa compromise. Tunataka inspectorate ya county waangalie jambo hili. Na sisi kama shirika tutashirikiana, tutamobilize wote wahusika, stakeholders wote, to mediate. Ikifeli basi hatuna budi, itabidi watu waende kotini, koti iamue ni jinsi gani community. Maana first thing ni public interest ndio kitu inamata. Hakuna kuomba hapa, ni kitu tunazungumza. Manake inchi ni yetu, community ni yetu, na hatutaki mgogoro, hatutaki mtu amvunjie mwenzake, hatutaki watu wapigane, hatutaki vita na mtu yote. Tunataka ni amani na watu waongee.